Changia ziara za muhenga kwa kupata ofa ya ziara. Ni vitabu 8 kwa shilingi 1015 tu. Vitabu ni Fungua Ubongo, Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Fahamu ya Ndoa Baada ya Ndoa. Mpesa namba 0753 66 54 84 au Tigo Pesa 0712 64 83 87. Wako Mwalimu Dennis Mpagaze, mhenga wa karne ya 21. Toa boriti jichoni kwako kwanza. Imeandikwa na Dennis Mpagaze. Msomaji wako ni mimi G the Pro. Ukicheza na nyani utavuna mabua. Ni methali ya Kiswahili inayotuasa kuwa makini na watu wajanja wajanja, wenye ahadi za uongo, wanafiki na wanaojipendekeza ili kufanikisha malengo yao, tena kwa kuumiza wenzao. Katika watu wasioaminika sana ni wanasiasa. Wanashika namba moja, na ndio maana siasa inaitwa mchezo mchafu. Uchafu wa siasa unatokana na ile hali ya ahadi za uongo. Ni mwanasiasa pekee anaweza kuahidi kujenga daraja pasipo na mto wala bonde, na watu wakampigia makofi na vigeregere vya furaha. Ajabu sana. Hata hivyo, tabia za wanasiasa zimekuwa tabia za Watanzania wengi bila kujali umri, cheo, hadhi, dini na kabila. Tunadanganya sana tu. Tunatoa ahadi za uongo kishenzi. Hatuaminiki tena. Wote ni manyani. Ndio maana nasema kabla hatujawashambulia wanasiasa, basi tujikague kwanza. Anakuja jamaa yako wa karibu sana na kusema, "Aiseni na shida sana. Mke wangu ni mgonjwa. Naomba unipatie kama 100,000 hivi. Ndani ya siku 3 au 4 hivi nitairejesha." Sasa jifanye msamaria mwema. Umpatie uone kama baada ya hizo siku 3 au 4 atazirudisha. Sana utaambulia kupewa ahadi za uongo, zile za mwanasiasa jukwaani cha mtoto. Utasikia, "Oho, na kurushia kwa M-Pesa. Oho, unajua nipo hapa kwenye kibanda cha M-Pesa, lakini mtandao uko slow. Au tufanye kesho nikupitishie nikiwa natoka kazini." Sasa inakuwaje mtandao usumbue kwake tu? Unajifanya muungwana pamoja na kwamba umeshamtukana matusi ya kimoyomoyo. Kesho hutoki nyumbani ukimsubiri. Kinachotokea, jamaa haonekani. Unajaribu kumpigia simu, haipokelewi. Ukiendelea, simu yake inazimwa jumla. Hela yako inakufanya kuwa mtumwa. Wahenga walisema, "Ukitaka shari dai chako." Mdeni wako kukuzimia simu ni shari tayari. Kukopa harusi, kulipa matanga. Hapa swali la kujiuliza, je, huyu rafiki yako anatofautiana nini na mwanasiasa aliyetoa ahadi ya kujenga daraja pasipo na mto? Yaani wengi, ahadi za uongo zimekuwa sehemu ya maisha yetu kila siku. Watu mnatangaziwa kwamba msanii fulani atapiga show yake kwa kiingilio cha 10,000. Show itaanza saa 1 jioni, lakini cha kushangaza, msanii anakuja kuingia ukumbini saa 9 usiku. Tena akiwa amelewa nzwa. Tabia hizi za Kiswahili zinatia kinyaa. Nakumbuka kuna msanii wa Kitanzania alipeleka tabia hizi za Kiswahili huko nchini Ujerumani. Wazungu wanasubiri mtu haonekani, na kama unavyojua wenzetu wanajali sana muda. Walimpiga na kurudi nyumbani kwa fedheha. Ndio maana huwa nikisikia msanii anawaimba wanasiasa kwa kutoa ahadi hewa, huwa napata kichefuchefu. Utamwambiaje mwenzako atoe kibanzi jichoni na wakati wewe una boriti? Ukienda kwa ndugu zangu mafundi ndio utazima fegi kwa pua. Kati ya mafundi wote, baba yao ni fundi cherehani. Wengi wamelizwa na mafundi cherehani. Ukitaka kuamini, peleka nguo ya kuvaa siku ya sikukuu kwa fundi cherehani uone kama utaivaa siku hiyo. Unakuta baba mzima bila hata kukwapua macho anakuambia, "Nguo yako itakuwa tayari baada ya siku 3. Nenda sasa baada ya hizo siku 3 uone sound utakazopigwa, utasikia." "Unajua, wakati naanza kukata nguo yako, mke wangu alishika uchungu ghafla, nikamkimbiza hospitali. Yaani hivi ndo naingia kazini. Naomba uje kesho asubuhi." Leo nakuta fundi kama huyu midomo juu akimlaani mwanasiasa kwa ahadi za uongo. Yaani mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. "Sitapokea wala kutoa rushwa. Ni kiapo kwa watumishi wa umma kabla ya kuanza kazi." Lakini cha kushangaza, ripoti za rushwa kila mwaka zinawataja watumishi wa umma kuongoza katika rushwa. Mtumishi mmoja wa umma ananiambia anaunga mkono kuwepo kwa rushwa kwa sababu inarahisisha huduma. Unaweza kuona, ni huyu huyu aliapa kupiga vita rushwa, lakini leo amesaliti kiapo chake. Ndio maana nasema wote ni wale wale, kasoro nyadhifa. Kuna watu wamesoma vizuri tu na wameajiriwa sehemu nzuri tu,
lakini badala ya kufanya kazi wanashindana kuongea uongo ili wenzao wafukuzwe kazi na wao wapande vyeo. Huyu anatofauti gani na mwanasiasa msema uongo? Madhara ya kusaliti kazi uliopewa na kuwekeza katika majungu ni sawa na mwanasiasa aliyesaliti wananchi wake. Ewe mpiga majungu, hukuajiriwa kwa kazi hiyo. Uliajiriwa kuitumikia jamii na taifa lako. Na mabosi mnaofanya maamuzi kwa taarifa za uongo, mnajidhalilisha. Fanyeni uchunguzi kwa kina kila taarifa mnayoipata. Maamuzi yatokanayo na taarifa za uongo yanaumiza sana. Wapo walioshushwa vyeo kwa sababu ya uongo uliosababishwa na wafanyakazi wenzao. Wapo waliokatwa mishahara kwa sababu ya midomo ya watu wanaoona maisha yao ni kujipendekeza, na kuna waliokufa kwa sababu ya majungu kutoka kwa watumishi wenzao. Lakini wapo waliotuharibia nchi kwa sababu wamepata vyeo kwa njia za kusema uongo, wakapewa madaraka yanayowazidi uwezo wao, wakaharibu. Tukigeukia kwenye mapenzi na mahusiano, utashangaa sana. Ni nani atabaki salama katika dhambi hii ya usaliti? Alilala na bibi harusi siku moja kabla ya ndoa. Aliimba mwanafei baada ya kuona usaliti wa kimapenzi umekithiri. Mtu anadiriki kumwambia mwenzake, ni wewe tu na hakuna mwingine. Kumbe ana msululu wa michepuko, utadhani mabehewa ya treni ya kwenda Kigoma. Huyo ana tofauti gani na wanasiasa wanaotoa ahadi za kujenga daraja pasipo na bonde wala mto? Mwanafunzi mmoja alihushi hati za vifo vya wazazi wake ili kupata mkopo wa kusoma chuo kikuu. Kwa uongo huo, alipata mkopo kwa 100% na kupiga shule. Rafiki zake wote walimsifia kwamba ana akili nyingi. Kaidanganya serikali kama wanasiasa wanavyodanganya wananchi. Kwa bahati mbaya, mama yake alifariki kabla hajamaliza shule, na mara tu baada ya kumaliza shule, baba yake akafariki. Hata kuvunja ahadi mlioweka na jamaa zako ni usaliti, kama ulivyo usaliti mwingine. Ukisikia jamaa anasema, mwanangu nitakupigia baadaye, ujue ndio apigi tena. Mwingine anaahidi kukutembelea siku fulani, lakini haji na hatoi sababu. Tabia hizi ziko nyingi sana na zinakera. Tubadilike. Kumbe, kabla hatujafungua midomo na kuanza kuwaandama wanasiasa kwamba ni watu wachafu, basi tujichunguze kwanza. Hatuwezi kujenga jamii iliyo bora kwa tabia za Kiswahili. Jipatie soft copy 8 za vitabu vya Muhenga kwa shilingi 5000 tu, kila kimoja, na shilingi 40,000 vyote 8. Lipa kwa Mpesa namba 0753 66 54 84. Changia zihara za Muhenga kwa kupata ofa ya ziara. Ni vitabu 8 kwa shilingi 15,000 tu. Vitabu ni Fungua Ubongo, Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Miamba ya Afrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa, Fahamu ya Ndoa Baada ya Ndoa. Mpesa namba 0753 66 54 84, au Tigo Pesa 0712 64 83 87. Wako Mwalimu Dennis Mpagaze, Mhenga wa karne ya 21.